Maybe I start if you want. How much time do I need to do? What's happening in the world? From where you come from? It's me interviewing you. From where you come from? Madaktari wetu tuwaombee na hasa katika utendakazi zao za kuhudumia wagonjwa. Na tunafurahi wengi wamejitolea. Tunajua hata nje ya nchi yetu kuna wengi wameadhirika. So we still insist serikali isiwaache bila protective gear kuanzia wauguzi wa chini mpaka wa juu, kwamba wasija wakaadhirika huku wanahudumia watu kwa kujitolea wengi wao. Tunao mpangilio ambao tumeweka katika jimbo letu Katoliki Kuu la Mombasa, kusaidiana katika watu walioadhirika na hasa wale ambao ni wa informal sectors kama slums na kadhalika, kwamba tumetambua watu kadhaa hupo, kwa sababu tuna team tunaita emergency team ama kikundi cha dharura kinao wauguzi, kinao wafanyabiashara, ina ofisi yetu ya Caritas, ina ofisi ya education, ina ofisi ya kadhalika. Jana au juzi tumeona gavana akizindua chakula na grupu nyingine ya tunaita Mombasa Church Forum, ambao tunahusiana na ofisi ya gavana katika ile Christmas tree. Na wao tulikusanya, walikusanya hela kidogo, wamechangia kununua chakula hasa kulenga sehemu ambazo zinahitaji kazi zaidi. Lakini sio chakula tupige laini tu, chakula cha bure kimekuja. Pia kuna mpangilio ya serikali ambayo tungependa iwe wazi na iweze kufahamishwa watu ni nani afike kwa namna gani. Inaanzia kwenye mitaani mbalimbali. Hii mipango tunataka tushirikiane nao, kusiwe kwamba ni wajua sasa ukilepa usipounganisha vizuri, moja atakimbia huku apate chakula, huyu apate huku, na wale wenye shida wakose. Kwa hivyo kuna mipangilio hiyo at archdiocesan level kupitia makundi yetu ya kanisa, makundi yetu ya imani ambao tunashirikiana nao, washikadau tunaoshirikiana nao, partners kama CAFOD, CRS na wengine. Katika national office pia kuna ofisi inayoshughulikia mambo kama hayo, ili pia ilenge sehemu mbalimbali. Kwa mfano tayari kushirikiano wetu na kanisa tumelenga, wameanza Kibera kulenga familia kadhaa kupata labda chakula cha mwezi mzima. Hapa kuna watu wamehusiana na wengine wakaanza kusaidiana na washikadau wa na parokia au watu wanaoishi sehemu ya Bangladesh, wakatenga familia kadhaa ambao naona hizi zisiposaidiwa kutakuwa na shida. Kwa hivyo huo upo mpango upo, lakini nao tunaupitisha kupitia mashinani, kwa sababu kitangaza tuna chakula utapata shida kubwa sana. So tunatambua ni kina nani wanahitaji na wanafikiwa kupitia zile ngazi zetu za uhusiano wa juu na chini ili wafikie. We are here to say if humanity is suffering today, is our prayer and hope all these things we see happening should not totally discourage us, but give us the energy to say overcome them and go on to the final end and say we want to emerge like Christ should emerge on Easter Sunday, that though death came, there was a new life born. The moment of Easter for us as Christians, we celebrate the life of Jesus, the suffering, the death, and the resurrection. And that's what we wish our suffering bring us. The challenges we go through, they become our strength to rise up and win.